There's no joking anymore. We have some sacred business to save this country. And we'll go everywhere to make that clear. Therefore, Oka is a sacred movement. And sacred is sacred. We have a God-given responsibility to make a difference, to cause a true people-driven revolution. Nitaongea juu ya mapinduzi. Pindua akili yako. Ujua anazungumza nawe ni mmoja wenu. Najua shida zote za Kenya hii. Kwani mimi nikiwa mtoto mchanga nilizoziona zote.